Watu washaacha kupendana ati wanataka kuoana. Hizo story walimaliza kitambo. Wanafanya nini sai? Siku hizi watu wanapendana. Sasa wewe ni mtoto wa shule, example, nimekupea ball. Naona uko shule bado. Mbona unipe ball? Kwani? Kwani wewe ni sister yangu naenda kukaa nayo kwa nyumba? Please subscribe to Sentava show. Na venye mnasema tu vizuri kama makapole. Nini mbaya? Okay, enough say. Hello, ni Sentava, mambo vipi? So guys, maze. bro. Eh? Watu wangu mnajua huyu jamaa? Eh? Uko aje bana? Mimi niko poa labda. So sijui hata nianze aje bana. Eh? So leo maze tena tumeamua kurudi huku bana. Ndugu yangu. Huyu jamaa bana, eh, bana bro unanitesa. Yeah. Eh? Atia. Ya, najua hali ya kutafuta man, lazima nikusumbue. So kwa wenye wako au kwa wenye hawakujui, eh? Kwa wenye wako au kuwatch clip yako, maybe jiintroduce wasio kujue. Mimi najulikana kama Eugene. Tulikuwa huku na huyu ndugu yangu. I think kama umewatch show, kuna show fulani tulikuwa tumechapa. Tulikuwa na mademsu watatu, but walimkataa wote, wewe ndio uliwakataa. Walikataa. Eh? Walinikataa. Uko proud? Ah, niliko proud juu hata mimi niliwakataa. Atuko proud. Eh. So tulikuwa hapa maze, tulikuwa hapa the same location, tumeamua turudi huku. Tulikuwa na mademsu watatu. Wakakataa huyu jamaa, wakasema huyu jamaa ni msewa nduthi na ametoka Kitengela na toothpick kwa mdo. Hata wacha nisiwaambie sana. Waambie wangu. Ingia pale chini. Kwa hiyo kwa hii channel yetu ya Sentava show utaocha hapo chini utaona huyu jamaa hapo vida iko na wase watatu mademsu watatu niliamkuta mtu kumtafutia mademsu watatu by the way walikuwa mademsu watatu na yeye peke yake so tumeamua kurudi huku bana yeah eh so mazee kuna dem eh kuna dem alini inbox leo unajua ile time nilikutafutia watatu wakakushinda kabisa unaona leo nimeamua nikutafutia mmoja. Haina noma, kama umoja, kwa sawa, tutaendana tu, mimi siwezi kata. Hey. Na unakaa model, mambo? Hebu songa, hebu nisalamie kwanza. Mimi sikulangi watu, mimi naitwa Sentava. Mimi naitwa Shine. So unataka Eugene, eh? Uangalie, umuangeleshe. Hello. Mambo? Uko fit? Niko sawa. Umeweza? Kabisa. Uko sure? Kabisa. Mimi naona zi. Mimi nakuonyesha zi. Bado jafika bado. Jafika bado. Yeah. Okay, nafaa nifike wapi? Eh? Nafaa nifike wapi? Bado. Kiasi. Specify wapi? Najua unakaa mwanafunzi. Kuna ubaya kukua na mwanafunzi? Eh, hey, manzeni, hiyo ni tricky. Sasa hiyo unasikia nimepatikana na mwanafunzi unasikia nitakuwa wapi? Si una 32? Eh? 32. At that? Hiyo tu. Hai, ona ni kidogo. December 30, hiyo tu. Hiyo zi. Kwangu zi, zi. Wewe basi ufiki bei. Si hata kufika bei. Unajua nimekuangalia hivi nikaona, "Eh, hey, manze, mse hata kama umeamua kuniconnect leo manze. Huyu mtoto wa shule." So uwezi connect na mtoto wa shule. After all, sintamaliza shule. Mimi ndagana kungoja umalize shule. Uwezi ngoja. Aizi, siwezi. Uko na miaka ngapi? Mimi. Miaka yangu sasa hivi imefika ni ya kuoa. Si ya kungojea mwanafunzi. Ni ngapi? Eh? Miaka ya kuolewa na ile miaka ya kuoa. Ikifika unajuanga. So hata wewe unafaa ujui ndo bado unasema wewe ufiki, bado wewe ni mwanafunzi. Sina jua ungekosha fika hiyo miaka ungekosha jua. Lakini bado. Hata masomo umeatilia. Watu washaacha kupendana ati wanataka kuoana. Hizo story walimaliza kitambo. Wanafanya nini sai? Siku hizi watu wanapendana hata kama ni wanafunzi. Unajua wezi. Lakini wewe vile naona wewe ufiki bei. Unajua vile unakaa form kwa hiyo video. Like. Unajua unakaa form kwa yule mtu mnaendana. Si hata unafaa unakaa form kwa kila mtu. No. Ndio maana nimekuambia wewe zi bado. Unaona? Hata wewe zi. Juu nikisema tupendane itakuwa like kama napendana mtoto wa shule. Unaona? Huwezi pendana na mtoto wa shule. Kuna ubaya kupenda mtoto wa shule.
Ni mbaya. Ni mbaya na nini? Wale watu wanapenda watoto wa shule wanapelekwa wapi? Wakipatikana sasa hivi usikie sasa wewe ni mtoto wa shule example nimekupea ball. Yeah. Na uko shule bado. Mbona unipe ball? Kwani wewe ni sister yangu naenda kukaa na wewe kwa nyumba? Eh? Tukishapendana na wewe nimeenda na wewe tushaelewana tushaconnectiwa. Si kwa nini kuna ku play safe? Kwani hii show iko na vitu karibu tatu unaona? Kuna ku connect, kuna kupendana, kuna kuoana na kuzaana. Hizo ni vitu ngapi? Nne. Sasa hii tusha tumeconnect, tumependana, tumeoana. Unaona? Kwa sasa tushazaana. Na wewe ni mwanafunzi. Wanapendana. Hiyo peke yake. Hiyo ingine itakuja baadaye. Hakuna story na baadaye. Hiyo ni kama naasa na quest. Hiyo ni kama na quest. Haina haja ni quest. That's why nasema wewe ufiki, yani bado. Sifiki bado. Bado. Ufiki. Hata wewe ufiki. Si ndio maana nimesema bado zi. Hata wewe ufiki, unakubali ufiki? Mimi? Mimi sijakubali sababu ndo nimekuja hapa connect. Mashaiki. Unazofiki kwa nini? Sababu. Kwa sababu mtu kama akisema anakuja kuconnect, ukujenge kuchagua ati unataka mtoto wa shule, unataka mtu amemaliza shule, kujenge kuchagua. Hiyo ndo sababu ya kusema mimi sifiki. Hizo vitu unasema ati za sijuiki na nani, zisha pitwa na wakati. Na mimi nimesema sababu ya kusema wewe ufiki ni mo? Ni moza. Na cheki. Nikikuangalia hivi. Na hiyo moza. Nikikuangalia hivi. Naona wewe bado unakaa mwanafunzi tu mwanafunzi, yani haiwezi. Unaona? So hatuwezi maji sababu unaona ai yule anatembea na mtoto wa shule, unaona? Kwani makes sense. Kwani imeandikwa wapi mimi ni mtoto wa shule? Mwanzo nikikuangalia tu hivi. Imeandikwa wapi? Eh? Imeandikwa wapi? Kwanza uko na miaka ngapi? Hii ndio shida watu wa nduthi. Wewe umesema wewe ni mtu wa nduthi? Mimi. Sika hiyo ndio asole yangu napiga nayo. Hii ndio shida watu wa nduthi. Sio shida, unajua kwa nini? Ni kwa nini? Ujafika ile. Sababu unajua unasema umekuja hapa tu connect na tupendane. Sasa tumesha connect, tushapendana, tutaachana ama tunafaa tuoane? Si after school. Kwani unakufa saa hii? Haya. Wacha nikuulize Shine. Uko high school, kole ama uni ama primary? Niko Campo. Uko Campo? Uko how old? Niko 22. 22. Hey, 22 hapo. Unajua nilikuwa nadhani anasema high school, eh? Na kumbe ni secondary. Walai secondary ninge cut na nifukuze director juu yeye. Director ndiye amefanya lazima tukutane na. Juu unajua baadhi wase wa high school na primary tunawapea time yao. But Kampona ako 22, si hata nyimu nakubali, si anaweza connect. Tuendelee juu sasa, hapo nilikuwa nataka ni clarify kwanza, tujue kama ako amefikisha 28 kwenda juu. Sasa mmeamua aje? So unajoke, unacheka vile nimesikia, ako Kampo na ni 22 years. Bado hajafika ile miaka anafaa kuwa in marriage. So wewe unataka mtu akuoa? Eh? Wewe unataka mtu unajua sasa sema mimi saa hii niko na 27 years. Nataka mtu nimeacha na sema kama imeenda sana miaka 4 ama 5. Sasa kama sema mtu ako na 23 years. Huyo ni mtu at least hata ukimweka kwa nyumba ni mtu anajua kitu anaenda kufanya. Si mtu baada ya shule. Wacha ona Shine. Nataka tu moja. Wacha niongee na huyu ndugu yangu hapa. Sasa bro. Unajua sasa, huyu ni crush, alikukrashia, alikuona kwa vi, kwa vida, unaona. Na wale mademus walikukata, na huyu wako anaweza kuwa willing kuyonga na yeye akiingia box. Sasa tena unataka kunirudisha tena kutafutia mwingine na huyu ni kama anakubali. Auzi, mimi nimekata. Sasa unajua, unanipea kazi pwa. Wale walikukata, Udoda nikamwa huyu, si yako sawa? Haiko sawa, sababu wale walikuwa brown skin, huyu manzee ako dark. Alafu tena kitu kingine manzee, sitaki nikuja nioe mtu ndaishi kukiregrete. Utaishi kuregrete, ukuja hapa kuja uregrete na hapa. Mtu utafanya nini? Ndaishi kuregrete. Kuregrete. So mmesema hii haiwezi. Haizi. Ha? Easy. Unajua last nilikataliwa. Lakini mimi nimekata. Shine, umesema huyu hawezi sasa. Hawezi. Sulu kumesema ameweza kwa vidama kumenda. Ameweza lakini in real sense.
Afiki. So kwa video alikuwa sawa, lakini reality afiki. Hey bro. Sasa hapa wacha nisimame katikati juu sasa. Sasa hapa sasa unamuita shine na siona akishine. Sasa guys maze. Venye mmeona hapa ni kama wase wataenda kwa nyumba. Huh? So guys maze. Juu kama sasa naona hapa ni kama hakuna future, hakuna ani future juu sasa huyu bro bana. Oh unanipea kazi bwana. Mremba kwa hapa. Lazima ufanye kazi. Wewe unataka ukaa tu. Ni sawa baba. Hey. So guys maze. Kama uko pale umeona Shine ameweza. Inbox pale WhatsApp 9507 9596 8188. Niambie maze Sentava Shine ameweza. Nataka connectiwa naye maze. Mimi nitakuita kwa show. Tuite Shine akuje, tushoot show. At least muenda na muendane kama mtaelewana, muendane kama mtabambana. Sisi tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wazaane. Kama uko pale mazena umeona Yujo, eh? Yeah, Yuji. Eh, Yuji na ameweza. Hiyo namba nimepeana hapo, inbox pale WhatsApp niambie, Yuji na ameweza, unataka kuvuka naye mazee. Kijana amenisumbua bana, alikataliwa. Leo nimemletea mrembo tena bado ako tu pale ana angenangana bado. Bro utakaa single sana sana. Hata ni better kukaa single kuliko kuishi kuregret kwa nini? Kuregret kwa nini leo? Kuregret. Sasa unajua chai mie bado ako shule, unaona? Bado ako Campo. Unaona? Sasa shida hapo ni shida ni. Sasa shida tuseme. Sasa ako Campo na mimi ndio mtu wa kutulia naye. Kuna hii msimu wa baridi na mtu ako Campo. Time yako iko wapi sasa? Sasa unajua ni vizuri by the way pia kama ako Campo ni vizuri because unapata mtu ako landed bana. Si mbaya kupata mtu ako landed lakini pia mimi sinajua nataka mtu at least napata time yake. So unataka tu ule mtu mwenye kama atakuja mkubaliane muende kwa nyumba muoane. Ah uko na ile time ya kupendana. Uwezi chukua mtu mwenye unaenda tu kuishi na kama ni mwizi. Bro unakuwa unajua unaweza fungua show ya comedy. Eh? Huyu naweza kuwa comedian. Naweza. Eh. So guys maze, hivyo ndo kumeenda. So nataka hata kama mjakubaliana. Na siku hizi show bana watu mbona watu wapendani bana. Kila mtu anakuja anasema hapana, anasema hapana. So nataka mseme hivi. Please subscribe to Sentava show. Aya 1 2 3. Please subscribe to Sentava show. Na venye mnasema tu vizuri kama makapole. Nini mbaya? Nini mbaya? Oh, umesikia tukiwa makapole. Sio sauti. Direct umesikia je sauti? So leo maze, guess what? I have a female director. Eh? Niko na director pale. Tumetembea na yeye. Unajua pia hii kazi ya connect si tu lazima ukue na director wa baba. Tunachanganya at least. Jizona ukikuwa na director madem, anaongea na madem si wenzake, wanakuja kwa show. Unacheki. So guys maze, keep on subscribing to our YouTube channel. Pale nyuma ya kamera maze niko na anaitwa Fei. Hey, anaitwa director Fei kutoka Mimo Tricks Classic maze. Ingia pale YouTube search Mimo Tricks Classic, subscribe maze, subscribe pale wase wanachapa job fiti. By then wase wangu tunachapa nao job. So maze kama umesubscribe kwa Sentava, enda pale Mimo Tricks pia subscribe pale, watch video zao maze ziko lit. So unajua penye na kwanga venye kuna kwanga ni lazima kukue moto. Thanks for watching maze. Tunawapenda sana. Waambie bye. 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 Fanye tumekuja kwenu. Hata sasa si utuletee chai, uniletee chai basi huyu venye amekataa. Uende bwana sirudi na wewe. Niko na director pale tutaenda na yeye. Hmm? Mimi niko na pikipiki yangu nitaenda nayo. So umesema utakufia mtu mwingine by the way. Eh, niangalie mtu mwingine at least naweza enda. Unajua height mimi ni mfupi, ndaga mtu. Undanga mtu mrefu? Si sana. Tunakaribiana. Umesema uko nisi ndio. So, Shine, nataka uangalie pale kwa kamera. Uambie wale jamaa unataka mtu anakaa aje. Mimi nataka msi fiti. Mse ako mature enough. Si mse anasema ati hataki mtoto wa shule. Mse mwenye ni muunderstandi na mse anaongea tu fiti. Like anaongea tu kama mtu anaelewa what's happening and nini inaendelea siku hizi. Si mse ajielewi. Kama huyu? Kama huyu mtu wa
Hata nisimalizie.